niliangalia watu wanaongea nikasema wanasema kufa dereva kufa makanga nashangaa sasa ile motion iko ile motion iko bunge saa hii ni ya makanga sasa dereva hawezi kufa saa hii unaona unaelewa hiyo Jumanne tuta hiyo Jumanne tutafinya msama baadaye. Kama mwenye anapanga kupindua serikali naibu, hiyo ni naibu ya nani? Mimi nauliza nyinyi watu yangu ya Barnet. Kachini ngala choni? Masikini nyinyi mrojita nanya? Makachini nyinyi? Yani kwamba unapanga kupindua. Sio ni treason. That is an act of treason. So na hiyo yote imesha kuwa investigated, confirmed kwamba yeye alifanya hiyo maneno. Haikuwa mbaya wananchi kuprotest juu ya finance, that's okay. It is in the constitution for raia kufanya maandamano, that's okay. Lakini ikiwa ni serikali yenyewe, mtu ambaye anatakana kukaa na rais, yeye ndio anapanga na ku encourage na kupeana pesa, hiyo ni hapana, hiyo si mzuri. Kama unapangia mtu yako mabaya ati one time shata, sasa wewe usikule half time ama ukinipangia na kupangia ama namna gani? So msione kwamba sisi ati tumewa ati, no, kwa sababu ya hii maneno mbaya, na mtasikia Jumanne katika bunge maneno itatokea mingi zaidi. Naelewa hata hii msamaha, unajua nimeona jamaa leo ameomba msamaha. Msamaha ni ya Mwenyezi Mungu jamani. Batarorojile msamaha tena ai, lakini na msamaha pia ikuje baada ya impeachment. Unaelewa? Baadaye yani tukisameana iwe mpaka tumeachana kwanza, kwa sababu lazima heshima idumu. Jambo lingine, huyu jamaa alikuwa na haraka sana, ametoa kichwa mapema.